Nina takriban majina 10 ya Mungu ambayo nataka kufundisha juu yake weekend hii. Kusudi langu ni kuonyesha kwamba jina hukuambia kitu kumhusu mtu. Tunaweza kuona kwamba kuna mamia ya majina ya Mungu ambayo kimsingi ni njia za kumuita Mungu katika Biblia. Lakini mengi ya majina hayo yameandikwa kwa herufi kubwa kana kwamba ni majina ya Mungu hasa. Mojapo ambalo tutalizungumzia leo ni Yehova Elion, Bwana aliye juu sana. Na jina hilo lote limeandikwa kwa herufi kubwa ukiweza kuliona. Kwa hivyo si kauli tu, bali nasema kwamba Mungu yuko juu ya vitu vyote vingine. Kwa hivyo tukichunguza majina haya kwa kina, tunaanza kumjua Mungu kwa njia ya undani na ya karibu zaidi. Na kile ninachotaka kusema ni kwamba mtu yeyote ambaye kweli anafahamu Mungu ni nani, sidhani anaweza kukataa kuwa na uhusiano naye. Tuna kikundi cha watu ambao wana uhusiano usio thabiti na Mungu. Na nikisema hivyo namaanisha kwamba huenda wakawa na uhusiano wa kidini na Mungu, yani wanamuamini Mungu, hata huenda wamewahi kusema ndio naamini kwamba Kristo alikufa kwa ajili yangu. Huenda hata ni watu ambao wataenda mbinguni kwa sababu wanamwamini Kristo, lakini hawamjui Mungu vyema. Kwa hivyo pengine wanapendelea kufanya vitu vingine kuliko kuwa na muda na Mungu kwa sababu hawajui vyema jinsi Mungu alivyo wa ajabu. Niliishi miaka mingi kama Mkristo, lakini nilimhusisha Mungu maishani mwangu Jumapili asubuhi peke yake. Sikumhusisha maishani mwangu kikamilifu. Na nakwambia ni jambo la kufurahisha sana kuwa na muda na Mungu punde unapoanza kujifunza jinsi ya kumhusisha maishani mwako. Kwa hivyo sitaki tu watu wampokee Kristo, bali pia nataka watu wanaomjua wamjue vyema zaidi ili waweze kufurahia kuwa na uhusiano naye. Nataka kila mtu afurahie kuwa na muda naye. Kwa hivyo majina haya tunaanza na Yahwe ambalo baadaye likawa Yehova. Kisha kuna Yehova dash. Kuna majina mengi mengine ya Mungu na kila moja linaonyesha sifa yake au linaonyesha kitendo fulani ambacho Mungu hufanya. Basi leo nataka kuzungumza kuhusu Yehova Elion ambalo linamaanisha Mungu aliye juu sana. Miliki wa mbingu na nchi ambaye huwaweka adui zetu wote mikononi mwetu. Semeni amen. Katika Mwanzo 14:14 hapo mwanzoni katika Biblia, na ni Abrahamu ndiye aliyempa Mungu jina hili wakati fulani maishani mwake ambapo kitu maalum sana kilikuwa kimetokea maishani mwake. Mstari wa 14, Abrahamu aliposikia kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 318. Akawafuata mpaka Dani. Dani lilikuwa ni eneo fulani. Sasa, papo hapo nafikiri ni jambo la kusisimua kuona kwamba Abraham alienda kukabiliana na jeshi nzima akiwa na watu 318. Najua vyema kwamba adui aliyekuwa anaenda kukabiliana naye alikuwa na zaidi ya watu 318. Yamkini walikuwa wamejihami vizuri sana na wamejipanga vizuri. Na kitu nilichogundua nilipochunguza majina haya ya Mungu upya ni kwamba watu ambao kweli wanajua Mungu ni nani si waoga. Tunapojua Mungu ni nani hasa, hali hiyo huondoa hofu maishani mwetu. Na tunaanza kukabiliana na adui zetu na kuchukua hatua kwa njia thabiti. Tunakuwa wakali wala hatuketi tu bila kuchukua hatua. Na hata leo asubuhi niligundua kwamba katika taifa letu lenyewe, sijui nyinyi mna matatizo gani hapa, yamkini ni kama yale tulio nayo, lakini taifa la Marekani lilianzishwa kwa msingi wa neno la Mungu ili kuwe na uhuru katika masuala ya kiroho. Na limradi Mungu alikuwa anapewa nafasi ya kwanza, kila kitu kilienda shwari kabisa kiasi cha kushangaza. Na mojawapo vitu ambavyo vilikuwa vinatuendea vizuri ni kwamba tulikuwa na nguvu dhidi ya adui zetu. Hakuna adui ambaye angetaka kutuchezea. Na hiyo yote imebadilika sasa, na ni kwa sababu Mungu ameondolewa katika mambo mengi wala haheshimiwi. Na jambo hilo limekithiri sana huko Marekani na yamkini pia hapa. Ni jambo ambalo linaendelea kote duniani. Kuna watu ambao wanajaribu kumuondoa Mungu
Na ni jambo la kipumbavu zaidi ambalo nimewahi kusikia. Mungu ndiye alianzisha hii, anamiliki kila kitu. Kila kitu ni chake na huwezi kumtupa tu nje. Lakini sasa inaonekana kwamba kadri Mungu anavyozidi kuondolewa maishani, ndivyo ujasiri wetu unavyozidi kudidimia, ndivyo tunavyozidi kulegeza msimamo wetu, ndivyo tunavyozidi kuacha majeshi yetu yawe madogo zaidi. Kwa hivyo nafikiri jambo hili linadhihirika si katika mataifa tu bali pia katika maisha ya watu binafsi. Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Amen. Na hatujaumbwa na Mungu tuwe waoga na tujikunyate mbele ya kila kitu. Hata tukizingatia kile nilichosema hapo mbeleni kuhusu ni wangapi kati yenu wana tatizo la kutaka kuwafurahisha watu. Hiyo pia inatokana na hofu. Hatutaki kuwakasirisha watu, hatutaki kuwafanya wasifurahishwe na sisi. Tunataka kupendwa na kila mtu. Na wakati mwingine tunahitaji tu kuwa na ujasiri zaidi na tuseme, niko radhi nipate kibali machoni mwa Mungu kushinda machoni mwako. Nitafanya kile ambacho Mungu anataka nifanye na kile ninachoamini ananiambia nifanye, kwa sababu afadhali niwe na jina nzuri mbinguni na niwe na jina mbaya hapa duniani. Basi Abrahamu alina kukabiliana na jeshi hilo akiwa na watumishi 318 wa nyumba yake. Mstari wa 15, akajipanga apigane nao usiku, yeye na watumwa wake. Akawapiga, akawafukuza mpaka Hoba ulioko upande wa kushoto wa Dameski. Naye akarudisha mali zote, akamrudisha na Lutu nduguye na mali zake na wanawake pia na watu. Basi Abrahamu alirudisha kile ambacho adui alikuwa ameiba. Je, mmenisikia? Tunapomjua Mungu wetu ni nani, tunaweza kurudisha kile ambacho adui ameiba. Sawa. Mstari wa 17. Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga, ndio mahali hapo. Niwieni radhi, lakini majina haya huwa yananitatiza kutamka. Wakati mwingine inanibidi nimwambie mtu aiandike kifonetiki kwenye karatasi. Si ni jambo la kufurahisha kwamba siwezi kufanya kazi yote peke yangu? Kwamba si mimi tu. Na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu, baadaye iliitwa Yerusalemu, akaleta mkate na divai. Naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Sasa sikiliza mstari wa 19. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe, apewe baraka, awe na furaha na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Basi tunaona Mungu akiitwa Yehova Elion, Mungu aliye juu sana, mmiliki wa mbingu na nchi, ambaye tukimfuata atatuwezesha kurudisha kila kitu ambacho adui ameiba kutoka kwetu. Shangwe kwa Mungu. Je, wewe huhisi kana kwamba una adui wengi zaidi maishani mwako? Kana kwamba kila kitu kinakulemea? Tafakari juu ya kukabiliana na jeshi nzima ukiwa na watu 318 tu. Na mtaona kitu hapa kilichofanywa na Gideoni katika kitabu cha Waamuzi, ambacho pia ni cha ajabu. Waamuzi mlango wa 6, mstari wa 1. Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Basi Waisraeli hawakuwa wanafanya kile ambacho Mungu aliwaambia wafanye, na kusema ukweli, kila tunapokosa kumtii Mungu huwa tunajiumiza tu wenyewe. Tunamfungulia shetani mlango wa kuingia maishani mwetu. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Huwezi kumpinga tu shetani. Unahitaji kumtii Mungu, na unapofanya hivyo utakuwa unampinga shetani wakati huo huo. Sasa hakuna mtu aliye bila dosari, na namshukuru Mungu kwa ajili ya Yesu kila tunapokosea. Lakini kuna tofauti unapofanya makosa wakati huna ufahamu wa kujua kwamba unakosea. Lakini ni kitu kingine kabisa ukiwa na ufahamu na uwe unajua kile unachofanya, na unajua kwamba ni makosa na bado unaendelea kukifanya.
huku kifikiri kwamba hutawajibikia makosa yako. Kwa ajili ya upendo wake mkuu na huruma yake, inambidi Mungu akabiliane nasi. Kwa sababu asipofanya hivyo, basi hatupendi kikweli. Mzazi yeyote ambaye atamwacha mtoto wake azurure zurure barabarani bila kumkosoa na hatimaye afe, bila shaka hampendi mtoto huyo. Basi Mungu huwarudi wale awapendao. Wale awapendao, yeye huwaadhibu. Na kitabu cha Ufunuo kinasema wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwaonyesha makosa yao. Basi nakumbuka wakati moja nilifikiria, Mungu, pengine unanipenda kupita kiasi, kwa sababu nahisi kana kwamba mara 20 kwa siku mimi huwa naona kasoro yangu nyingine. Basi Waisraeli walijipata mashakani, waliishi katika utumwa kwa miaka mingi. Lakini Mungu daima huwa ana mtu aliyemtayarisha, ambaye anataka kumtumia kuwaweka watu wake huru. Ni dhahiri kwamba yeye hutuweka huru kupitia Yesu, lakini pia yeye hutumia watu kutusaidia. Yeye hutuma watu wa kutuondoa katika upuzi wetu na upumbavu wetu, watuondoe katika njia hiyo pana na waturudishe katika njia ile nyembamba. Mungu aliwatumia watu kama hao maishani mwangu, na natumaini anaomba kwamba anaweza kunitumia kwa njia hiyo katika maisha ya baadhi yenu hata leo. Basi Mungu alimpata mtu aliyeitwa Gideoni, na katika mstari wa 12 alimwambia, malaika wa Bwana akamtokea, yani Gideoni, akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, shujaa asiyekuwa na hofu. Sasa utaona kwamba Mungu alimwona Gideoni kwa njia tofauti kabisa na jinsi ambavyo Gideoni alijiona yeye mwenyewe. Na hali hiyo hutokea sana. Kama tungeweza kujiona jinsi Mungu anavyotuona na tuone kile tunachoweza kutekeleza. Unaona, wengi wenu hamjui kile mnachoweza kutekeleza. Yamkini hamwelewi kwamba ni kitu cha kushangaza sana mimi kuwa nafanya kazi hii ninayofanya sasa, kwa sababu ukweli ni kwamba sina uwezo wa kufanya kazi hii, sina elimu inayostahili kufanya kazi hii, sina akili inayostahili kuwa nayo kufanya kazi hii. Lakini ukimvaa Mungu, au niseme Mungu akiweka upako wake juu yako, si kitu tunachofanya sisi, ni yeye ndiye ufanya hivyo. Kwa hivyo Mungu huona uwezo wako zaidi ya jinsi unavyoona wewe. Wewe ni mtu wa ajabu kushinda jinsi unavyofikiria. Na shetani anaweza kufurahia sana ukiketi tu na ufikirie jinsi wewe ni mtu duni, kwamba huna hiki na huwezi hiki na hujawahi kufanya kile, na kufanya ujilinganishe na watu wengine wote. Lakini Mungu anataka ujione jinsi anavyokuona yeye, na ujifunze kuamini kile ambacho neno lake linasema juu yako. Bwana yu pamoja nawe, shujaa asiyekuwa na hofu. Gideoni akamwambia, Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Hilo ni jibu duni mno. Huwa napenda kuisema hivi kwa sababu nafikiri wakati huo alikuwa muoga kidogo. Nafikiri yamkini alisema hivi, Bwana, mimi si shujaa asiyekuwa na hofu, umekosea, mimi sifai. Eti mimi? Eti unataka nifanye nini? Hapana Bwana, hayo ni makuu sana, siyawezi, umekosea, mimi siwezi. Jamani. Basi Mungu, ikiwa kweli uko pamoja nasi, kwa nini tunapatwa na matatizo haya yote, na kwa nini hufanyi miujiza? Jamani. Basi ni kwa sababu Mungu hataki kujitokeza na kutuweka huru kutokana na kila kitu bila sisi kufanya lolote. Angependa tusimame imara dhidi ya mambo yanayotukabili na tuseme, ikiwa Mungu yuko upande wangu, ni nani aliye juu yangu? Ikiwa Mungu yuko upande wangu, ni muogope nani? Unajua, hatuwezi kuketi tu mahali fulani na tuseme, Mungu, tunahitaji muujiza, tufanyie muujiza. Unajua, nina ujumbe ambao mimi hufundisha unaoitwa ondoa jiwe. Na napenda ujumbe huo kwa sababu miaka 4 au 5 iliyopita niligundua kwamba Yesu alipoenda katika kaburi la Lazaro, ambaye tayari alikuwa amekufa kwa muda mrefu na alikuwa ananuka, Yesu tayari alijua atamfufua kutoka kwa wafu. Alienda katika kaburi hilo kisha akawaambia watu, liondoweni jiwe. Sasa ikiwa alikuwa anataka kumfufua mtu aliyekufa, mbona alihitaji watu waliondoe jiwe hilo? Kwa sababu Mungu anataka tufanye kile tunachoweza kufanya, kisha daima atafanya kile ambacho hatuwezi kufanya.
Baadhi yenu mnahitaji kuondoa mawe yaliyo maishani mwenu, na utakapofanya hivyo utaona nguvu ya ufufuo ya Kristo ikifanya kile ambacho huwezi kufanya. Pengine unasema, basi mawe hayo ni nini? Unaweza kuwasemehe watu wote ambao umewakasirikia. Hivyo ni vigumu sana. Nahitaji tu kuwaondoa adui zangu. Hapana, sisi ni majeshi katika jeshi la Mungu. Tumetiwa mafuta na Roho Mtakatifu. Tumejaa nguvu. Na ni wakati wetu kusimama imara na tuonyeshe kwamba kweli tuko hivyo. Si kanisani tu wakati kuna mtu jukwani anayetushangilia na kutusisimua. Unapaswa kufanya hivyo nyumbani kwako. Unapoamka asubuhi na shetani akwambie huna maana, utakuwa na siku mbaya sana, unahitaji kusema wewe ni muongo, mimi ni mtoto wa Mungu, anaishi ndani yangu, na hii itakuwa siku nzuri zaidi katika maisha yangu yote. Basi baada ya jibu hilo la Gideoni, Mungu hakukata tamaa. Bwana akamtazama katika mstari wa 14, akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, "Ee Bwana, nitaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi nilie mdogo katika nyumba ya baba yangu." Inasikitisha, sio? Mungu hakukata tamaa. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga wa Midiani kama mtu mmoja. Kisha Gideoni alisema, ikiwa kweli ni wewe ndiye unayesema na mimi, basi nipe ishara. Na Mungu alifanya hivyo, alimpa ishara. Na basi watu wanazungumza kuhusu zile ngozi za Gideoni. Ndiyo, wakati mwingine Mungu atatupatia thibitisho, lakini napenda kile kifungu kinachosema, heri wale waaminio kabla hawajaona. Mungu anataka tumjue vyema kiasi kwamba hatuhitaji thibitisho kwamba yuko pamoja nasi. Je, mmenisikia? Mungu anataka tumjue vyema kiasi kwamba hatutahitaji ishara na matukio ya nje. Ikiwa hujasikia kitu chochote kutoka kwa Mungu kwa miaka mitano, basi endelea kutekeleza agizo la mwisho alilokupatia. Na Mungu akitaka kusema kitu, hupaswi kuwa na wasiwasi, anajua jinsi ya kujidhihirisha. Amen. Na najua ni ngumu, na ni kwa sababu Mungu hawezi kuonekana kwa macho. Huwa tunataka afanye mambo. Tunataka afanye mambo. Lakini kama nilivyosema jana usiku, nafikiri wakati mwingine huwa tunataka kuona mambo makuu, lakini hatuyaoni yakitendeka. Lakini tunapaswa kuzingatia mambo madogo madogo maishani mwetu ambayo yatajenga imani yetu kiasi kwamba hakuna mtu atakayeweza kutushawishi kwamba Mungu hatatekeleza mambo makuu kwa wakati unaofaa. Kila mmoja wetu, acha niwaambie kitu. Naamini kwamba ikiwa tutajifunza kumtambua na kumuona, tutagundua kwamba Mungu hujidhihirisha katika maisha ya kila mmoja wetu kila siku. Amen. Na tunahitaji kuacha kuzingatia kile ambacho hatuna na tuzingatie yule tuliye naye. Nataka niseme hilo tena. Acha kuzingatia kile ambacho huna na uzingatie yule uliye naye. Waamuzi 6:34. Lakini roho ya Bwana ikaja juu yake Gideoni, naye akapiga tarumbeta na Abiezeri walikutanika na kumfuata. Basi Mungu alimtuma Gideoni kufanya kitu ambacho hakikuwezekana, lakini kikawezekana wakati roho wa Mungu aliye juu sana, mmiliki wa mbingu na nchi, alishuka juu ya Gideoni. Acha niwaambie kitu. Mara nyingi kabla sijaja hapa, huwa namuomba Mungu ashushe uwepo wake juu yangu na niwezeshe kuja hapa na nitekeleze kila anachotaka nitekeleze. Na tukijifunza kumtumainia Mungu zaidi, utashangazwa na yale utakayoweza kufanya ambayo hata hukujua unaweza kuyafanya kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Na nilifikiria kuhusu Gideoni, lilikuwa jambo la kusisimua sana. Roho wa Mungu alikuja juu ya Gideoni. Nilistaajabu sana, lakini nilipata wazo lingine. Anaishi ndani yetu. Napendelea zaidi awe ndani yangu kuliko juu yangu. Jamani, nimesema napendelea zaidi awe ndani yangu kuliko juu yangu. Alikuja juu ya manabii wa Agano la Kale, lakini sisi anaishi ndani yetu. Haji na kuenda, yuko ndani yetu milele. Yeye ni Yehova
Elion. Napenda kile kifungu cha Samueli wa kwanza 14:6. Haijalishi kama ameokolewa na wengi au na wachache. Mungu hajali kama ameokolewa na wengi au na wachache. Acha niwasimulie hadithi itakayowasaidia kuelewa kile ninachosema. Hapa mwanzoni kabisa katika huduma yetu, nilipokuwa naendesha mikutano midogo midogo mjini St. Louis, nilimtegemea Mungu kikamilifu. Wakati huo Dave alikuwa ameacha kazi yake, na basi unajua ilibidi Mungu atutendee. Unajua, hatukuhitajika tu kulipia gharama za kuendesha huduma, bali pia mishahara yetu tuliyohitaji ilitegemea huduma hiyo. Basi tulikuwa na mikutano hiyo midogo, na unajua unafikia mahali ambapo unaweza kutegemea kupata kiasi fulani cha pesa katika kila mkutano, na unajua gharama zako ni za kiasi gani, na usipokuwa mwangalifu unaweza kutilia mkazo sana ni watu wangapi wako mkutanoni na mkutano ulikuwaje. Kisha unaanza kutegemea vitu unavyoweza kuona badala ya kumtumainia Mungu ambaye huwezi kumuona. Amen. Basi siku moja kukawa na dhoruba ya theluji nilipokuwa naenda kuendesha mkutano asubuhi. Nafikiri ilikuwa Alhamisi asubuhi. Na kulikuwa na watu kama 10-12 hapo. Basi wakati huo wote nilipokuwa nahubiri, nilikuwa napambana na hisia za wasiwasi kuhusu kile tutakachofanya. Tutafanya nini? Na nikasikia kifungu hicho cha Samueli wa kwanza moyoni mwangu, na kusema ukweli sikujua kwamba kuna kifungu kama hicho katika Biblia wakati huo, lakini nilikisikia. Haijalishi ni watu wangapi wako hapa, naweza kuwakomboa hata hivyo. Basi kawa kwamba siku hiyo kulikuwa na mwanamke mmoja tajiri hapo ambaye mume wake alikuwa mtu mashuhuri katika sekta ya michezo. Mwanamke huyo hakuja mara kwa mara, lakini alikuwa hapo siku hiyo. Na alitoa cheki moja ambayo ilikuwa ya pesa nyingi, kiasi kwamba alijaza upungufu uliokuwepo kwa ajili ya watu ambao hawakuja siku hiyo. Na sadaka ya siku hiyo ilikuwa kubwa zaidi kuliko jinsi ilivyokuwa kama watu 100 wangekuwa hapo. Haijalishi kwa Mungu kama tuokolewa na wengi au na wachache, alimradi tunaweka macho yetu kwa Mungu. Basi fikiria juu yako wewe mwenyewe wakati huko dakika moja, kwa sababu naweza kukuambia hadithi nyingi juu yangu, lakini fikiria juu yako kwa dakika moja. Ni maswala gani maishani mwako yanakutatiza na kukutia wasiwasi? Ni maswala gani maishani mwako yanakutia hofu? Je, ni mambo ya zamani? Je, ni mambo ya siku za usoni? Je, ni kazi yako, makao yako, kustaafu kwako, watoto wako? Ni nini? Na unajiangalia na unasema sina uwezo wa kukabiliana na jambo hili. Basi uko katika hali nzuri ya kupata muujiza. Sasa uko katika hali nzuri ya kupata muujiza. Kwanza unajua kwamba huwezi kivyako, kisha unajua kwamba Mungu anaweza. Na huo ndio ujumbe wangu hapa leo. Mungu ni nani? Yeye ni Yehova Elion, Mungu aliye juu sana, mmiliki wa mbingu na nchi. Amen. El Shaddai, Mungu mwenye nguvu zote. Hilo ndilo jina linalofuata nitakalozungumzia. Yeye ndiye mwenye nguvu zote, mwenye uwezo wote. Hakuna kisichowezekana kwa Mungu. Tatizo lako si dogo sana kiasi kwamba Mungu hataki kulishughulikia. Na tatizo lako si kubwa sana kiasi kwamba Mungu hawezi kulitatua. Hakuna kitu kikubwa sana. Na habari njema ni kwamba Mungu si mwenye nguvu tu, bali pia sisi tunaweza kuwa na nguvu hizo. Unaona, niliketi kanisani kwa miaka mingi na nilisikia kwamba Mungu ana nguvu. Lakini hakuna mtu aliniambia kwamba Mungu anataka kunigawia nguvu hizo. Kwamba katika Luka 10:19 alisema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Pengine unasema, hebu ngoja kidogo, kuna vitu ambavyo vimenidhuru, lakini hakuna kitu kinachoweza kukuletea madhara yanayodumu milele ikiwa utaweka macho yako kwa Mungu. Shetani anaweza kukukabili kwa njia moja, lakini itambidi atoroke mbele yetu kwa njia nyingi.